Leo kupitia 255 Young Killer kama kwa break news, kitu ambacho hatukua tukikifahamu. Young Killer kadai kwamba Harmonize ni msanii ambaye anazingatia vina mwanzo kati na mwisho kama kawa kwa baadhi ya wasanii wa hip hop, na akasema kwamba Harmonize ni mkali wa vina kuliko wana hip hop wengine, na ndio kitu kilichomshawishi kumpa nafasi kwenye chorus ya ngoma yake ya Unayonaje. Young Killer kupitia 255. Ukianza kuangalia wasanii wanaofanya inspiration songs Tanzania ni wachache sana, ila katika hao wachache waliokuwepo Harmonize akosi. Ngoma zake unaona kabisa ukisikiliza kuna kitu kimoja, hata mstari mmoja unaweza kujifunza ukabaki nao. So baada ya kumaliza ule wimbo nilihitaji mtu wa inspiration, moja kwa moja nikaanguka kwa wote nilioona, nikaona Harmonize anafiti kwa sababu ni mtu kwanza ana sauti na ni mtu ambaye anaweza kuelezea inspiration, anapanga vina vizuri. Unajua unapomkuta mwimbaji anaweza kupanga vina kuliko mwana hip hop, pia nalo linakuwa tatizo kidogo. Nabii muangalie mara mbili mbili. Harmonize ni mmoja kati ya watu, ni mwimbaji ambaye anaweza kuimba kwa kupanga vina kuliko hata baadhi ya wana hip hop. I told you, nakwambia wasanii kibao hip hop wapangi vina. Kwa nini usikizi? Usikizi. Wasanii baadhi ya hip hop hawapangi vina, ila Harmonize anapanga. So, yani ngoma zake zote anapanga vina mwanzo kati mwisho. Unaona kabisa kaua. Sikiza, usichoke we kunja, kunja ukunjavyo mimi nitatusua. Hizi judi so ndumba, akishapanga pangavyo wezi pangua. Asa temeke na ilala a unaionaje? Yeah, imanze sembagala a unaionaje? Unaona vina kati na mwisho. Unaona kabisa ladha, una enjoy.